Historia ya Willy Paul ni ya kipekee, kwani amepitia mengi sana kufika hapo alipo. Ana majina kadhaa na wengi wanapenda kumuita Willy Pose. Alizaliwa mwezi wa 9 mwaka wa 93. Alizaliwa mtaa wa Madhare Slums iliyoko mjini Nairobi. Kwa sasa Willy Paul msanii mwenye bidii sana, kwani anajua alipotoka na mahali amefika. Kusema kweli, alipitia maisha magumu sana na kwa sasa anafurahia bidii yake. Alizaliwa na familia ya Radido wanaosemekana kutoka Tanzania na Uganda. Ina maana mzazi mmoja wake ametoka Tanzania na mwingine Uganda. Kabla ya kutoka kimziki, alifanya kazi ya jua kali ili aweze kumlisha mamake aliyekuwa amelazwa. Wakati mamake akiwa mgonjwa, ilibidi akatize masomo ili aweze kumshughulikia mamake. Kwa muda sasa amekuwa kwa tamasha mbalimbali na ametembelea nchi nyingi kiwemo USA katika mashindano ya Groove Awards. Willy Paul amepata tuzo nyingi wakati alikuwa anafanya mziki wa kiinjili. Nyimbo yake ya Rabuka ndio ilimfungulia njia. Nyimbo hii iliachiliwa mwaka wa 2010 na baadaye akafanya kolabo na Gloria Muliro, nyimbo iliyojulikana kama Situlia. Nyimbo hii ilikuwa inaongelea maisha yake na aliweza kueleza historia yake. Pia ilikuwa ni kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyabadilisha maisha yake. Mnamo tarehe 5 Disemba mwaka 2013 aliachilia albamu yake ya kwanza iliyojulikana kama You Never Know. Uzinduzi wa albamu hii ilifanyika KICC na waliohudhuria ni Daddy Owen, Ben Gidhae, Gloria Muliro, DK kwenye beat, Ben Bahati, Bahati, Man of God ama ukipenda MOG, Size 8 ama nambari 8, Mr. Seed, Shiru wa GP, Betty Bayo, Danny Gift, DJ Sadict na DJ Mo. Nyimbo zilizokuwemo katika albamu hiyo ni pamoja na kolabo nyingi ya Gloria Muliro, Nitajitia Kitanzi, You Never Know, Lala Salama, Mapenzi. Mwaka 2014 alitangaza kufanya tour nchini Marekani iliyodhaminiwa na Talanta Awards. Machi 10 alitua ndani ya Sacramento, California. Alipata nafasi ya kutumia ukumbi moja na Polly Odotre wa The House of Glory Church. Safari yake hikuisha hapo, kwani pia alitembelea kanisa ya Neema Gospel Church iliyoko Dallas, Texas mnamo Machi tarehe 15. Alikuwa na tamasha nyingi ndani ya St. Luciano, Missouri. Kati ya tarehe 29 Machi, Willy Paul alikuwa na Neema Community Church iliyoko Overland Park, Kansas. Safari yake ilifika kikomo tarehe 27 Aprili ndani ya Las Vegas, Nevada. Kuna mada Willy Paul alikuwa na beef na Bahati Kenya kwa madai kwamba Bahati alikuwa anamuibia nyimbo zake. Mashabiki wake Bahati walimtetea kupitia mitandao. Hii beef yao hakuendelea sana, kwani tarehe 22 Aprili mwaka 2015 katika Groove Awards nomination wa Willy hawa walikutana kupeana mkono kama ishara ya kusamehana, huku maombi rasmi yakifanyika ili kumaliza bifu yao. Nyimbo ya Willy Paul na Says 8 Tam Tam ilimwezesha kupata tuzo mbili za mdundo kama nyimbo ya injili iliyopakuliwa zaidi na msanii wa kiume bora. Tuzo zingine mbili alizozipata ni tuzo ya Collab of the Year na pia Best Video of the Year. Kwa sasa Willy Paul anafanya secular music baada ya kudai kwamba alioko kwa mziki wa injili hawataki na hawampi nafasi katika gospel industry. Ashawaifanya kolabo na mkali wa mziki wa kufoka nchini Kenya anayejulikana kama Calligraph Jones kwa nyimbo inayojulikana kama Bora Hai. Hayo ndio historia ya Willy Paul. Mimi nafahamika kama Bradox Unyanguu.